الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى أيها الإسلام نوصيني pamoja na kuiusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni waliopata wajibu wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika Qur'ani linaitwa fadhlu, kwa maana ya wema, kwa maana ya ihsan, ambayo mtu anafanyiwa na mwenziwe. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu ndani ya Qur'ani kwamba yeye huwa anatufanyia sisi viumbe wake. Neno hili fadhlu limekuja katika Qur'ani takriban mara 25. Miongoni mwa mara hizo ni katika suratul Baqara aya ya 243. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha ladhu fadlin 'alan nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi kwa watu. Na wanazuoni wakaeleza fadhila hizo, miongoni mwa hizo ni kutofanya haraka kuwaadhibu pale wanapomkosea, lakini wengi katika hao watu hawana shukurani, hawashukuru wala hawatambui hilo. Miongoni mwa sehemu ambao vile vile limekuja neno hili ni katika sura Al-Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin, kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe nyinyi na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kwa waumini. Miongoni mwa sehemu ilipokuja tamko hili pia ni katika sura Al-Jumu'ah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wallahu dhul fadli al-'azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila zilizo kubwa. Kama ambavyo vile vile imekuja katika sura Al-Hadid aya 29, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wallahu dhul fadli al-'azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Lakini pia imekuja katika sura An-Naml aya ya 73. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa inna rabbaka ladhu fadlin 'ala an-nas, na hakika Mola wako ni mwenye fadhila kwa watu. Walakinna aktharahum la yashkurun, lakini wengi kati yao hawashukuru. Miongoni mwa fadhila hizo ni pale wanapomkosea Mwenyezi Mungu kutowaadhibu. Miongoni mwa fadhila hizo ni pale tunapomkosea tukiomba msamaha kutusamehe, ili mradi fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu ni nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wengi kati yetu hatushukuru, hatutambui, hatufahamu wala hatufamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaotambua na kushukuru fadhila za Mwenyezi Mungu juu yao. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون جل جلاله فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون صدق الله العظيم بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Islam, na wausieni pamoja na kuiusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wajapata wajua Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya
zilizokuja kuelezea ambao ndani yake liko neno la fadlu ni aya iliyomo katika suratul Baqara aya ya 237. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansawul fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Msisahau fadhila mnazofanyiana kati yenu. Hakika Mwenyezi Mungu kwa yale yote mnayoyafanya yeye anayaona. Aya hii imekuja katika maelezo kuhusu mahusiano kati ya mke na mume. Pale inapofikia kwamba hawa sasa pengine ndo wanafarikiana, Mwenyezi Mungu anawataka wasisahau fadhila walizofanyiana kati yao. Ikawa baada ya pale ni uadui ulio mkubwa mno. Lakini wanazuoni wakatuambia maneno haya wala tansa ulfadla bainako yako kwenye hili la hawa wanandoa, lakini na nje ya wanandoa, kwamba linahusisha wale wote ambao waliwahi kufanyiana mambo mema. Ikitokea sasa wamehtilafiana au kumetokea chochote kile, kila mmoja asisahau fadhila na wema ambao walifanyiana na mwenziwe. Hili analithibitisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa akifanya kazi ya dawa, akapata wakati mgumu katika mji wa Makka, akalazimika kutoka kwenda katika mji wa Taif akiongozana na sahaba akiitwa Zaid bin Haritha. Kule akapata wakati mgumu zaidi. Alipokuwa anarudi, Zaid bin Haritha akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaingiaje katika mji wa Makka wakati hawa watu tulipokuwa tunatoka walikwisha kusudia kwamba watahakikisha huingii? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha ja'ilun lima tara farahan farajan wa makhraja. Mwenyezi Mungu atajalia kwenye hii hali unaoiona ngumu, atatoa njia. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mtu kwenda katika mmoja wa mabwana wa Quraysh akiitwa Mut'im bin Adi. Hakuwa Muislamu bwana huyo. Mtume akamwomba ampe ulinzi wa kuingia katika mji wa Makka. Bwana yule akakubali, akavaa silaha zake, akawaamrisha wanawe pia wavae silaha na watoto wa ndugu zake. Kisha akaenda mpaka Al-Kaaba, pale Makuraishi wapo kina Abu Jahl, akawaambia mimi nimempa ulinzi Muhammad aingie. Abu Jahl akamuuliza, amujirun anta am mutabi'u, wewe unampa ulinzi au ndo ushamfuata kwenye dini yake? Akasema hapana, mimi nampa ulinzi. Kwa ulinzi ule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia na akampa ule ulinzi mpaka amefika nyumbani kwake. Bwana huyu alikufa miezi saba kabla ya vita vya Badri. Vita vya Badri vilipopigana, wakakamatwa mateka wa Badri, Waislamu wamewakamata mateka wale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusu mateka wale, akasema lau kana al-Mut'im ibn Adi hayyan, leo kama Mut'im bin Adi angekuwa hai, thumma kallamani fi haula, kisha akanizungumzisha kuhusu hawa kuwa niwaachie, la taraktuhum lahu, ningewaacha kwa sababu yake. Akitufundisha kwamba usisahau wema uliofanyiwa na mwenzio. Hakuwa Muislamu bwana huyo, lakini kwa wema aliyomfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kama angekuwa hai leo kisha akanizungumzisha kuwa hawa niwaachie, ningewaachia bila fidia, bila chochote. Wala tansa ulfadla bainakum, inawezekana na wewe unaye mtu alikufanyia wema wakati unasoma na sasa umefika ulipofika,
ولا تنسوا الفضل بينكم. Usisahau wema ule uliofanyiwa. Unaye mtu alikufanyia wema wakati unaanza biashara, wakati unaanza kazi, wakati unafanya chochote, kuna wema ulifanyiwa. Hakuna jambo baya kabisa kama kuhakikisha unataka kufuta ionekane wewe hukufanyiwa wema na yoyote. Wewe umepanda mwenyewe, wewe umekuwa mwenyewe, na hata akitokea aliyokufanyia wema unamtengenezea kila namna ya vurugu kwa sababu hutaki akukaribie. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusisahau wema tunaofanyiwa. Na si lazima mfanya wema awe Muislamu mwenzio, anaweza kuwa sio Muislamu kama bwana huyu aliyofanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado Mtume alithamini na akasema mbele ya masahaba. Na siku ile mwanawe alikuwepo akiitwa Jubair, ambaye yeye alikuwa Muislamu. Mapokezi mengine yanasema Mtume alimwambia, lau kama baba yako angekuwa hai kisha akawaombea hawa leo, ningewaachia kwa ajili yake. Wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila na wema kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu kwenye yale mnayoyafanya anayaona. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، خصوصا منهم امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق، امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، امير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب، بقيه العشر والعشرين بالجنه وعن ازواج نبيك عمر والستين من كل سوء سفر. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، الله يعلم ما تصنعون. اخر الصلاه.